بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: الحديث 49 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطيرة تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجة وابن حبان في صحيح، والحاكم وقال الترمذي حسن صحيح. ني حديث 49 katika al-40 an-nawawiyya, na ndio hadithi ya majlisi ya leo. Kwa majlisi hii tutakapoihitimisha, tunakuwa tumesaliwa na hadithi moja pekee ili tuhitimishe kitabu hiki. Kama tulivyosoma, tuisome tena kwa maana yake kwa mukhtasar. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhi za Allah zimfikie. An an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kutoka kwa mtume sala na salamu zimfikie. Qal, anasema: law annakum tawakkaluna ala Allah, law nyinyi mtamtegemea Allah azza wa jalla haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, atawaruzukuni kama anavyowaruzuku ndege, taghdu khimasan, ndege hutoka asubuhi kwenye viota vyao matumbo yakiwa meupe, wataruhu bitana, na ndege hurudi jioni matumbo yakiwa yamejaa. Hadithi anayepokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Nasa'i, Ibn Majah, Ibn Hibban katika sahihi yake, vile vile anayepokea al-Hakim, kisha akasema al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hasanun sahih, hadithi hii ni nzuri na ni hadithi sahihi. Hakika hadithi hii ni mwendelezo wa jawami'u kalimi rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yale maneno mafupi aliyopewa bwana mtume alayhi salatu wasalam, lakini ni maneno yenye maana pana. Kinachozungumziwa ni kile ambacho wengi wetu kinawashughulisha katika hii dunia, kutafuta riziki. Hakika kutafuta riziki ni moja katika ibada, na ndio maana bwana mtume alayhi salatu wasalam ametoa maelekezo na mambo muhimu ya kuzingatiwa katika kuitafuta riziki. Kwa hiyo kilichotajwa kwenye hadithi hii ni moja katika sababu za kuitafuta riziki, sababu za kisheria. Wanachuoni wanatuambia sababu za riziki zimegawanyika sehemu mbili: al-asbabul madia au al-asbabud dunyawiya, sababu za kidunia. Sehemu ya pili wanasema al-asbabu ad-diniya ash-shar'iyya, ni sababu za kidini, sababu za kisheria. Katika sababu za kidunia ni zile ambazo hata asiyekuwa na dini anafanya katika kutafuta riziki yake. Sababu za kidunia ni zile ambazo mtu hahitaji kuhamasishwa katika kuzifanya kwenye kutafuta riziki. Lakini sababu za kisheria ni zile ambazo mwenye imani ya kumwamini Allah azza wa jalla ndiye mtu pekee anayeweza kujua kwamba hili na hili na hili ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatia wepesi katika utafutaji wangu wa riziki. Asiyekuwa na imani huenda akategemea elimu yake,
maarifa yake, nguvu zake, ujuzi wake na vitu mfano wa hivyo. Lakini aliye na iman awe na yote haya, lakini ana vitu vya ziada. Anajua riziki inatoka kwa Allah, kwa hiyo namtegemea Allah. Riziki inatoka kwa Allah, lazima nimridhishe Allah. Riziki inatoka kwa Allah, niitafute kwa njia ambazo Allah azza wa jalla anazipenda na anaziridhia. Lakini kadhalika katika utafutaji wa riziki, riziki pia zimegawanyika makundi mawili. Kuna ar-rizqul halal war-rizqul haram. Kuna riziki ya halali na riziki ya haram. Zote ni riziki na zote zimeandikwa. Hii haina maana ya haramu kwa kuwa ni riziki basi ukiitafuta kwa njia ya haramu hujakosea. Hapana, umekosea. Kama ambavyo ukiitafuta kwa njia ya halali umepatia, na huenda ikawa ni sababu ya kupata thawabu, ni riziki yako naam, lakini unalipwa. Kadhalika ukiitafuta kwa njia ya haramu ni riziki yako, lakini utakwenda kuadhibiwa. Tunayasema haya kwa sababu kila kinachotokea katika dunia ni kwa makadirio ya Allah azza wa jalla, na Allah alikuwa anakijua kabla hakijatokea. Si riziki tu, yote yanayojiri duniani, yawe mema yawe maovu, ni kwa mpango wa Allah, na Allah anayajua. Wanaofanya taa ni kwa taufiki ya Allah, na Allah atakwenda kuwalipa. Wanaofanya maasi ni kwa makadirio ya Allah, na Allah atakwenda kuadhibu. Kwa hiyo kadhalika katika riziki kuna njia za kutafutia riziki ya halali, na ukizipita hizo njia zaidi ya kufanikiwa kidunia, lakini pia una ujira kwa Allah azza wa jalla, maana umepita mapito ambayo Allah anayaridhia anayapenda. Kuna riziki ya haramu kwa zile njia ambazo utazitumia kutafuta hiyo riziki, utaipata, ni yako lakini ni ya haramu, na Allah atakwenda kukuadhibu siku ya kiyama. Tunapozungumzia riziki tunakwenda mbele zaidi. Tunapotaja ya halali na ya haramu, wengi wetu huwa tunaishia kwenye kuchuma. Ndio tunajua kuna halali na kuna haramu. Lakini pia kwenye kutumia kuna halali na kuna haramu. Huu ni mlango mwingine, ni hatua nyingine. Inawezekana riziki umeipata kwa njia ya halali. Jasho lako, umefanya kibarua, umefanya kazi, muajiriwa, umetekeleza wajibu kwenye ajira yako, umepewa mshahara wako. Ni riziki yako ya halali kabisa. Lakini je, matumizi utatumia kwa namna inayomridhisha Allah azza wa jalla? Kwa inawezekana riziki ya halali lakini ikawa ni sababu ya kufanya matumizi yasiyokuwa ya halali. Hapo pia tunatakiwa tuwe na tahadhari kwamba halali jamani si kwenye kuchuma tu, au haramu si kwenye kuchuma tu, mpaka kwenye kutumia tuangalie tunatumia katika matumizi gani. Ndio maana aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba miguu ya mtu haitasonga mbele siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo mane. Katika hayo mambo manne, wa an malihi min aina kitasabahu wa fima anfaqa. Kila mtu ataulizwa yule mwenye mali kuhusiana na mali yake, kaipataje na kaitumiaje. Kwa hiyo mapambano hayaishii kwenye kupata. Mpambana pambana nipate cha halali. Naam, pata cha halali. Lakini ukishakipata, pambana pia ukitumie katika matumizi ya halali. Wapo wengi waliovuna vya halali lakini wakaviingiza kwenye matumizi ya haramu, ikawa ni sababu ya kumghadhabisha Allah azza wa jalla. Ala kulli hal, huu ulikuwa ni utangulizi wa hadithi ya leo. Kama ilivyo kawaida, tunakuwa na vipengele viwili mpaka vitatu. Cha kwanza ni kumwelezea mpokeaji wa hadithi kama hajawahi kuelezewa kwenye hadithi zilizotangulia. Na mpokeaji wetu leo katika masahaba ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Ni mmoja katika makhalifa wane, lugha iliyozoeleka, lakini sahihi ni mmoja katika makhalifa watano waongofu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tabaan tulishawahi kuyazungumza mengi kuhusiana na Umar ibn al-Khattab kwenye baadhi ya hadithi zilizo tangulia, lakini nimeashiria kipengele kwamba huyu ni mmoja katika makhalifa watano, tofauti na vile tulivyozoea kusema makhalifa wanne, ijapokuwa lugha ya makhalifa wanne ni sahihi kwa aina ya mazingatio,
lakini kwa ukamilifu makhalifa hao wanaoitwa al-khulafa'ur rashidun ni makhalifa watano. Wa kwanza ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, anajulikana. Wa pili ndio huyu msimuliaji wa hadithi ya leo, Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Wa tatu Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Wa nne Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Wa tano al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu. Ukianzia kuhesabu kwenye utawala, mwanzo wa utawala wa Abu Bakar Siddiq mpaka mwisho wa uongozi wa Al-Hasan ibn Ali, ndio unapata miaka 30 iliyotabiriwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba kitakuwa ni kipindi cha uongozi mwema unaofuata muongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Taban waliokuja baada ya hapo pia walikuwa ni wema, lakini utaratibu wao ulikuwa tofauti na utaratibu wa hawa watano, kwa sababu baada ya Al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu kuachia ngazi kwa maslahi ya umma, alingatuka. Al-Hasan ibn Ali alingatuka kwa sababu kulikuwa na vuta ni kuvute tangu wakati wa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu mpaka kaja Ali ibn Abi Talib. Na mnatambua kuanzia wakati wa Umar ibn Khattab aliuliwa, hakufa tu kwa maradhi, labda aliuliwa. Uthman ibn Affan aliuliwa, Ali ibn Abi Talib aliuliwa. Kwa hiyo huu mzozo ulikwenda kuwagusa Waislamu, kukawa kuna mvutano wa kutaka uongozi na kiti. Kwa hiyo Al-Hasan baada ya kuona hii hali akisema, acha nimwachie huyu ambaye anataka hiki kiti, yeye aka step down akamwachia Muawiya ibn Abi Sufyan. Na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu ta'ala anhu vile vile ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhu mara nyingi huwa yeye haisabii kwenye al-khulafa'ur rashidun. Inawezekana katika sababu alitawala kipindi kifupi, takriban miezi sita, kipindi ambacho alikosa kumakinika kuyatekeleza yale majukumu ya kiutawala, tofauti na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Kisoma historia yake unaambiwa alifanya 1, 2, 3, 4, 5. Umar alifanya hiki na hiki na hiki, Uthman, Ali, lakini Al-Hasan ibn Ali alikuwa kwenye kipindi kigumu hata kufanya hayo majukumu ya kiutawala na maendeleo ya kijamii. Kidogo alikuwa ana wakati mgumu kwa mujibu wa upepo ulivyokuwa unaenda, lakini mwisho akaachia ngazi akachukua utawala Muawiya ibn Abi Sufyan. Hapo utawala ukachukua sura nyingine, kutoka kwenye utawala wa shura ukaja utawala wa kifalme. Kwa hiyo kabla kiongozi hajaondoka anaacha maelekezo, nitakapoondoka fulani ndiye atakayekalia kiti hiki, na mnampa bai'a ya utiifu kabla huyu aliye kwenye kiti hajafa, kwamba jamani, yeye huyu ndiye mrithi wangu. Sawa sawa, mpeni bai'a ya utiifu. Ikitokea mrithi kafa kabla ya mrithiwa, mrithiwa anamchagua mwingine. Lakini ikitokea mrithiwa kafa, taban mrithi mubashara anakalia kile kiti. Huu ndio utaratibu wa ufalme ambao bado unatumika, utaratibu huo kwenye baadhi ya nchi mpaka hivi sasa. Ulianzia wakati wa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu ta'ala anhu. Taban tulisema mengi, tuliyasema wakati tunamuelezea Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, hakuna haja tena ya kuyarudia kwa sababu ya faida ya muda. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anasimulia, anapokea Umar ibn al-Khattab kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, qal, Bwana Mtume amesema, law annakum tawakkaluna ala Allah, law nyinyi watu, anazungumza na Waislam, law nyinyi tawakkaluna ala Allah, mtamtegemea Allah, haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea, kumtegemea kuliko kuwa kwa sawa. Lau mtamtegemea Allah azza wa jalla, kumtegemea kwa kweli, la razaqakum, atawaruzuku Allah azza wa jalla, kama yarzuku at-tayra, kama anavyomruzuku ndege. Pirika pirika nyingi duniani, panda shuka, vuta ni kuvute, watu wanatafuta maisha tu, alisikadhalika. Kila mtu anataka awe na kipato kikubwa kuliko mwingine.
au hata kama mtu ashindani na mwingine lakini ana ndoto anataka ifikie, kwamba anafanya kazi kwa bidii angalau ndani ya muda fulani niwe na kibanda changu, nafanya kazi kwa bidii baada ya muda fulani niwe na usafiri wangu, nafanya kazi kwa bidii ili niweze kuwasomesha wanangu katika shule ya ndoto yangu. Kwa hiyo pilika pilika nyingi katika dunia ni kutafuta riziki. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anatoa suluhisho tena kwa kutupigia mfano. Lau mtamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Haikuwa muhali masahaba kuelewa mfano huu wa ndege, maana walikuwa katika mazingira ambayo wanawajua ndege na wanayajua maisha ya ndege. Bwana Mtume akaeleza uhalisia wa ndege jinsi ulivyo na jinsi anavyopata riziki yake kwa wepesi. Tagdu khimasan, ndege hutoka asubuhi wakiwa matumbo meupe. Ndege anatoka kwenye kiota anaenda wapi? Hana duka, hana biashara. Humu humu kwenye maisha yetu ndio kwenye maisha yake. Tagdu khimasan, anatoka asubuhi akiwa tumbo jeupe. Wataruhu bitana, na anarudi jioni mashallah ameshiba. Tumeleza kwamba haya ni maneno mafupi lakini yana maana pana. Katika yale ambayo tunatakiwa tujifunze kwenye hii hadithi, maarifatu haqiqati tawakkul. Kwanza ni nini huko kumtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, ambako Bwana Mtume anatuhimiza tujipambe na hilo suala. Qala alulama, wanachuoni wanasema, haqiqatu tawakkuli, ukweli na uhalisia na uhakika wa kumtegemea Allah, huwa sidqu i'timadi alqalbi ala Allah azza wa jalla fi istijlabi almasalih, ni ule ukweli uliopo katika moyo wako wa kumtegemea Allah azza wa jalla, kwamba yeye ndiye anayesimamia maslahi yako na ndiye atakayekuletea maslahi yako. Wa daf'i almadar fi umuri ad-dunya wal akhirati kulliha, na pia kuamini kuanzia kwenye kina cha moyo wako kwamba Allah ndiye anayeweza kukukinga na kukulinda na madhara yote ya duniani na akhira yote. Qala wakilatul umuri kulliha ilayhi, na kuyaegemeza mambo yako yote kwake, yani jisalimishe kwake 100%. Wa tahqiqul imani, lakini katika maana ya haqiqatu tawakkul ni kuithibitisha imani ulionayo, bi annahu, kwamba yeye Allah azza wa jalla, au kwamba uhalisia wa mambo, la yu'ti, hakuna atoae, wala yamna'u, na hakuna azuiae, wala yadhurru, hakuna adhurie, wala yanfa'u, wala hakuna anayeweza kunufaisha siwahu tofauti na Allah. Ukiyajua haya kutoka katika moyo wako utaishi salama salmini. Uamini kwa ukweli katika moyo wako kwanza mazuri yako yanaletwa na Allah, na yeye ndiye atakayekuondoshia mabaya duniani na akhira, na mambo yako yote uyaegemeze kwake Allah azza wa jalla, na uamini kwamba hakuna mtoaji, hakuna mzuiaji, hakuna anayeweza kuandikia madhara au kukuletea manufaa isipokuwa yeye Allah azza wa jalla. Haya maneno ili tuyaelewe vizuri. Wakati unapotoka asubuhi unaenda kutafuta kazi, ukipata kazi ni kwa taufiki ya Allah, ukikosa kazi ni kwa mpango wa Allah. Umepata kingi ni kwa taufiki ya Allah, umekosa kabisa ni kwa mpango wa Allah. Natambua kwamba alichokuandikia ukipate hakuna anayeweza kuzuia wewe kukipata, na alichoandika ukikose, panda shuka, hakuna anayeweza kukupatia. Baada ya swala katika adhkari ambazo tunasoma, Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minka al jadd, tunaisoma hii. Maana yake nini? Allahumma la mani'a lima a'tait, hakuna anayeweza kuzuia ambaye unataka kumpa. Yaani Allah akipanga wewe upate, hakuna anayeweza kuweka mguu. Abadan.
wala mu'tiya lima mana'ta, hakuna anayeweza kumpa unayetaka asipate. Allah akisema upati, upati. Hata kikifika mdomoni hapa kitadondokea hapa mdomoni, so chako. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, wala mwenye utajiri, utajiri wake hauna manufaa kwako wewe, isipokuwa unapotaka pia jambo jambo liwe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Abdullah ibn Abbas kwamba lau watu watakusanyika ili wakunufaishe kwa jambo, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo Allah alishaliandika kwamba utanufaika kwalo. Na lau watu watajumuika ili wakudhuru kwa baya lolote, hawawezi kukufikia kwenye kukudhuru isipokuwa kwa lile ambalo Allah ameliandika. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf. Hakikatu tawakkul, uhalisia wa kumtegemea Allah azza wa jalla. Hakika kumtegemea Allah azza wa jalla ni ibada min al-ibadat, ni ibada katika ibada. Na tunapozungumza ibada, maana yake ni lile jambo ambalo hafai kufanyiwa jambo hilo isipokuwa Allah. Ibada hafai kufanyiwa isipokuwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ikiwa atawakkulu ni ibada, maana yake hafai kutegemewa yoyote isipokuwa Allah azza wa jalla. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wa 'ala Allahi fatawakkalu, mtegemeeni Allah. Wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, waumini wamtegemee Allah. Wa 'ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun, wale wenye kutegemea basi wasimtegemee yoyote isipokuwa Allah azza wa jalla. Ukiyasoma maneno ya wanachuoni, unaona jinsi gani walivyoitaja nafasi ya ibada hii ya kumtegemea Allah azza wa jalla. Anasema Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, at-tawakkulu jima'ul iman, kumtegemea Allah azza wa jalla ndio kitu kinachokusanya imani. Kumtegemea Allah ndio kitu kinachokusanya imani. Kipimo cha imani yako au katika vipimo vya imani yako ni kwa kiasi gani unamtegemea Allah azza wa jalla. Unaposibiwa na matatizo unakimbilia wapi? Unapokuwa na neema mwongozo wako unatoka wapi? Kwa lolote unalolifanya akili yako kwa mara ya kwanza inafikiria wapi? Je, unafikiria kwa Allah? Unaamini kwamba kila lilokusibu ni kwa mpango wa Allah? Fatawakkul jima'ul iman, aliyokosa tawakkul lazima atayumba katika imani yake. Ana sana Wahb ibn Munabbi rahimahullahu ta'ala, al-ghayatu al-quswa at-tawakkul, katika malengo makubwa ambayo mwanadamu anatakiwa ayafikie ni kumtegemea Allah azza wa jalla. Inasimuliwa kwamba bwana mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, man sarahu an yakuna aqwa an-nas falyatawakkal ala Allah, yoyote ambaye anataka kuwa ni mtu mwenye nguvu amtegemee Allah azza wa jalla, Allah atamtia nguvu, tena nguvu za ajabu sana. Bwana mtume alayhi salatu wassalam wakati anasafiri kutoka Makka kwenda Madina, mwongozo ulitoka kwa Allah azza wa jalla, akasalimisha mambo yake yote kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana ilikuwa safari ya maajabu. Makuraishi walifanya walivyofanya, lakini walishindwa kumtia nguvuni bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ameingia katika pango, akakaa ndani ya pango siku tatu. Kuna wataalamu wa kunusa nyayo za mtu, wakanusa mpaka wakafika kwenye pango. Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu anaangalia kwenye tundu hivi ya pango, anawaona wale, anawaambia ya Rasulullah, law anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la afsarana, hawa watu wapajuu, lau mmoja wao ataangalia kwenye miguu yake atatuona.
فقال عليه الصلاة والسلام يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما una wasiwasi gani na watu wawili ambao watatu wao ni Allah azza wa jalla sisi tunamtegemea Allah na tunafanya kwa muongozo wa Allah azza wa jalla kwa hiyo tunaamini tutatoboa faman tawakkala ala Allah qawwahu Allah anayemtegemea Allah azza wa jalla Allah anamtia nguvu na siku zote mshindi ni yule ambaye yuko pamoja na Allah azza wa jalla tunapozungumzia kumtegemea Allah azza wa jalla ili tuelewane vyema na hili pia tumefunzwa katika hii hadithi ni pamoja na al-akhdhu bil asbab kufanya zile sababu ambazo tunatakiwa na sheria tuzifanye naam tunamtegemea Allah azza wa jalla yeye ndiye anayesimamia maslahi yetu yeye ndiye atakayetuepusha na madhara lakini Allah katuwekea utaratibu wa kimaumbile kwamba ili upate manufaa fanya hili na hili na hili ili unufaike ili usalimike na madhara chukua tahadhari hii na hii na hii na hii kwa hiyo katika ukamilifu wa kumtegemea Allah ni pamoja na kufanya yale ambayo Allah kayafanya kuwa ni sababu na yeye ndio msababishaji haina maana tunapozungumzia atawakkulu ala Allah uache kufanya hata zile sababu tunazoruhusiwa kufanya kisheria huko itakuwa sio kumtegemea Allah azza wa jalla huko kutakuwa ni kujiachia ndio maana ukisoma aya nyingi ndani ya Qur'an katika mlango huu huu wa riziki Allah anatuelekeza fanyeni kazi tokeni tembeeni safirini ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati bi yawm al-jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' kuna biashara hapa waislamu wanatakiwa wafanye biashara lakini ukifika muda wa ibada funga duka lako njoo kwenye ibada kwani hii ibada ilikuwa haitoshi peke yake kukufanya wewe upate riziki mpaka unakwenda kupambana na fantashiru aliyekwambia upambane ndio huyu aliyekwambia uswali kwa hiyo akakuwekea sababu ya kupata nini ya kupata riziki na yeye ndiye ambaye atakupitishia huko alikokuambia nenda kansubirie kule atakupitishia huko hajakwambia nsubirie msikitini hapa wewe swali alafu tutaonana wapi fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah swala inapomalizika tawanyikeni ardhini tafuteni fadhila za Allah wa fadlullahi huwa arrizq Allah anatuambia huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi Allah ameisakhirisha hii ardhi ameifanya tiifu kwetu ni kiumbe kikubwa hiki lakini tunatembea juu yake tunajidai juu yake Allah ndiye aliisakhirisha akaiamrisha kutulia na siku akiiamrisha ilete zogo basi afakaliki ni jeshi katika majeshi ya Allah azza wa jalla mara nyingine anaiamrisha ifanye kitu inatetemeka kidogo tu dunia yote hoi bitaban lakini Allah akaiambia ardhi tulia kwa hiyo Allah kaidhalilisha hii ardhi kisha akatuambia famshu fi manakibiha tembeeni kwenye njia za ardhi wakulu min rizqihi kuleni katika rizqi ya Allah kama iko chini ya ardhi tafuteni watu wanachimba migodi wakulu min rizqihi kilimo limeni wakulu min rizqihi wal ayatu fi hadha al bab kathira na aya katika hili ni nyingi mno فتحقيق التوكل لا ينافي السعي في الاسباب ili kufikia kilele cha tawakkul haina maana uache kufanya zile sababu allati qaddara Allah subhanahu wal maqdurat biha sababu ambazo Allah amekadiria mambo kutokea labda kupitia hizo sababu na umekuwa utaratibu wa Allah azza wa jalla kwamba huwafanyia waja wake jambo hili kwa kupitia njia hii Allah azza wa jalla pamoja na kutuamrisha tumtegemee ametuamrisha tufanye
al-asbab. Ukisoma baadhi ya aya ndani ya Qur'an, mfano ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a, kwenye vita Allah anasema jamani waumini kuweni na tahadhari katika utokaji wenu, mmoja mmoja au makundi makundi, lakini kuweni na tahadhari, msijitokee tu kwamba sisi tuko katika haki tutapata firdausi ya Allah. Chukueni sababu, fanyeni maandalizi mkiwa katika uwanja wa vita, jipangeni vizuri. Sasa kitakachotokea huko ni kadari ya Allah, lakini sio sisi tukifa jamani firdausi ya al-huru al-ain atushiki hata jiwe, piga tu nife nikapate firdausi, wewe utakuwa mzembe. Allah anatuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa al-asbab. Tumesoma aya hapa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Anasema mwanachuoni Sahlu at-Tustariyyu rahimahullahu ta'ala, man ta'ana fil haraka, yoyote ambaye atatia ila kule kufanya asbabu za kutafuta maisha na riziki, faqad ta'ana fi sunnah, huyu ameitia ila sunna ya mtume alayhi salatu wassalam. Wa man ta'ana fi tawakkuli, atakayetia ila kumtegemea Allah, faqad ta'ana fi al-iman, ameitia ila imani. Qala fa tawakkulu halu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wal kasbu sunnatuhu, kumtegemea Allah ilikuwa ndio hali ya mtume, lakini fantashiru ulikuwa ndio utaratibu wake. Faman amila ala halihi fala yatrukanna sunnatahu, yoyote atakayeamua kuifanyia kazi hali ya mtume ya kumtegemea Allah, asiache sunna ya mtume ya kufanya kazi. Jamani, tunajua historia ya mtume katika maisha yake na jinsi alivyokuwa anawaelekeza masahaba zake kufanya biashara, lakini katika njia za kumridhisha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kumtegemea Allah ndio imani, na kufanya asbabu ndio utaratibu tuliofundishwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanaeleza baadhi ya wanachuoni kwamba tarku al-asbab ni naqsun fi at-tauhid, kuacha kufanya zile sababu katika kumtegemea Allah azza wa jalla ni mapungufu katika tauhid. Wa tawakkulu ala al-asbab shirkun fi at-tauhid, na kuzitegemea sababu tu ni ushirikina katika tauhid. Wal haqqu baina dhalika, fanya asbab lakini usitegemee asbab, mtegemee musabbibul asbab wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani mfano mzuri, angalia maisha ya mkulima. Katika watu ambao ni mfano mzuri wa kumtegemea Allah, wa hum la yashurun, ni pamoja na wakulima. Afaraitum ma tahruthun antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Wakulima pamoja na ubunifu wao, mbolea za kisasa, mbegu za kisasa, lakini anachukua mbegu anaitia kwenye ardhi anaifukia, alafu kazi anamwachia nani? Atatia mbolea asijui atamwagilia? Hii inatosha tu jamani, mbolea na kumwagilia na mbegu ya kisasa. Anayetoa kile kimea kile nani? Ni huyo mwenye mbegu na mwenye hiyo ardhi, wa huwa Allah. Ndio maana Allah anasema a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, nyinyi kweli ndio walimaji au sisi? Kuotesha ule mmea ni kazi ya nani? Ni kazi ya Allah. Ikitoka vizuri, mbegu nzuri, mbolea nzuri, ulimkabidhi nani wakati umetia huko chini? Hata kama hujui ulimkabidhi ni Allah azza wa jalla. Kwa uwezo wake ameotesha huo mmea. Kwa hiyo ulichofanya wewe ni asbabu, nimetafuta mbegu nzuri, labda ardhi ambayo inadhaniwa kuwa ina rutba, nikamwagilia mbegu nini, mbolea nzuri, alafu baada ya hapo khalas nikaacha. Iwe ni kilimo cha kumwagilia au kilimo cha mvua,
mfanyaji ni nani? Ni Allah Azza wa Jalla. Lakini lazima wewe ufanye sababu. Na kuna mbegu nzuri ipo dukani, mbolea nzuri ipo Minjingu, ardhi nzuri iko wapi vana? West Kilimanjaro. Kila kitu kinajitegemea, huu mmea utatokea wapi? Ardhi kwa West Kilimanjaro. Mbegu sijui iko kwenye kampuni gani huko, na mbolea iko huko, vyote vimekaa huko. Alafu umekaa hapa Arusha, sawa, wai West Kilimanjaro kuna ardhi nzuri, alafu jamaa wana mbegu nzuri, Minjingu mbolea si mchezo, safari hii mtavuna. Umepanda wapi? Hasi vipo hivi. Kwa lazima nipande bana. Vipo. Lazima ufanye. Chukua hiyo mbegu na mbolea, nenda huko West ukalime. Umefanya sababu, alafu unamwachia Allah Azza wa Jalla. Wa hakadha, ukiangalia maisha yetu kwa ujumla, ni ule moyo kuto kutambua. Lakini hayawezi kuenda bila kumtegemea Allah Azza wa Jalla. Lakini madamu hii ni ibada, ni lazima udhamirie kutoka katika moyo wako kwamba nalifanya hili mutawakkilan ala Allah, nikiwa namtegemea Allah Azza wa Jalla. Matendo ya mwanadamu wameyagawa wanachuoni katika mafungu. Fungu la kwanza wanasema at-ta'at allati amara Allah ibadahu biha, ni yale matendo ya ta'a ambayo Allah ameamrisha waja wayafanye. Waja'alaha sababan linnajati minan nari walfawzi biljanna au dukhulil janna. Kisha Allah akayafanya hayo matendo kuwa ni sababu, sababu tu ya mtu kusalimika na moto na kuingia katika pepo. Aina ya kwanza ya matendo ni yale matendo ya taa. Hapa tunazungumzia al-asbab, ni yale matendo ya taa. Sababu matendo yetu takriban yote ni sababu tu, alisi kadhalika. Lakini mwisho wa siku msababishaji ni nani? Ni Allah Azza wa Jalla. Yani aleta hayo matokeo ni Allah Azza wa Jalla. Ndiyo maana katika kujifunza hili, unaweza ukafanya kila kitu kinachotakiwa kwenye jambo fulani alafu usifanikiwe. Unaweza ukafikia nusu tu ukafanikiwa. Unaweza usifanye kabisa ukafanikiwa. Au haiwezekani? Ha? Yaani leo umekuja zako msikitini kuswali, kwa mfano. Kuswali tu. Huna mpango wote wa pesa, mpango wako ni kuja kufanya ibada. Unatoka hivi mlangoni, uko bakti wenyewe anasema Waswahili wakutana na Msamaria, akaona tu wa kutunuku. Mashallah, kibasha hiki unakwenda kufungua hivi milioni 5. Subhanallah. Yeye ni ulifanya mchakato gani wa kupata hiyo hela? Hujaenda kuomba kibarua kwake, hujafanya kazi kwake, hujaajiriwa kwake, lakini umeokota embe chini ya mnazi. Alhamdulillah. Hakuna sababu yote uliyofanya ya kupata hiyo hela, lakini umeipata. Na mara nyingine unaweza ufanye mchakato, kama ni biashara unahangaika asubuhi mpaka jioni, unataraji nitaingiza kitu fulani, usiingize hata sumni. Inawezekana. Na mara nyingine unafanya kazi ukiamini kwamba nikifika mwisho nitapiga hela hivi na hivi na hivi. Katikati ya kazi Allah akaleta nusra, ukapiga zaidi ya hiyo. Kuna bwana mmoja alilima mazao yake. Kapiga mhesabu kwamba kwa hizi heka zangu 20 hapa mpaka nakuja kuvuna sikosi milioni kadhaa. Wakati mazao ndio yako katikati, akatokea bwana mmoja akasema mazao yako yanafaa sana kwa ng'ombe wangu. Nipigie hesabu mimi nakata hivi hivi kabla ya kukomaa hivi hivi. Hai kadha kadha kadha, akapewa hela yake, jamaa akachukua safari. Kapunguziwa mzigo huyo. Maana ilikuwa asubiri miezi 3-4 mazao yakomae, kuna mtu kayachukua vile vile kwa ajili ya ng'ombe wake tu, ng'ombe. Na yeye hajalima kwa ajili ya ng'ombe, ni chakula cha binadamu. Lakini lengo lake ilikuwa apate ile fedha. Kwa hiyo alipoona fedha imemfuata njiani, ya nini asubiri miezi 4? Kachukua fedha, mazao yameenda.
Kwa hiyo sababu zinabaki kuwa ni sababu. Allah anaweza akakupa kitu kabla ya sababu, ndani ya sababu, baada ya nini? Baada ya sababu. Na bila ya sababu, Bi Maryam Ummu Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa tammu taslim, alipokuwa katika malezi ya Zakaria, yuko sehemu kwa ajili ya ibada. Cha ajabu, kila ma dakhala alayha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Qala ya Maryam anna laki hadha? Qalat huwa min indillah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Bi Maryam, kinatoka api chakula? Matunda ya msimu wa joto anayo katika msimu wa baridi, ya msimu wa baridi anayo katika msimu wa joto. Yaani matunda ambayo sokoni hayapo, sio msimu wa mananasi yeye anayo, sio msimu wa zabibu yeye nazo, yuko ndani huko hana shamba. Mzee Zakaria anastaajabu, inatoka wapi? Akamwambia min indillahi, toka kwa Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hii haina maana kwa sababu haya mambo yanawezekana, kwa hiyo na wewe ubweteke. Na tuelewane vizuri jamani. Tunaeleza kwamba sababu zinabaki kuwa ni sababu, na Allah Azza wa Jalla haitaji sababu kufanya, lakini kakuelekeza wewe ufanye sababu. Kwa hiyo anaweza kukufanikishia jambo lako kabla ya sababu, katikati ya sababu, baada ya sababu, na bila ya sababu. Allah. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya matendo ya waja ni zile taa ambazo Allah kaamrisha waja wake wazifanye, na kazifanya kuwa ni sababu ya kuingia katika pepo na kusalimika na moto. Haya mambo haya yaliyofanywa sababu ya kupata radhi za Allah, la budda min fi'liha, ni lazima tuyafanye. Hakuna khiari huko, eh? Ni lazima tuyafanye. Lakini wakati tunayafanya, tunamtegemea Allah na tunamuomba Allah ayatakabbal na atutie nguvu katika kuyafanya. Unaambiwa katika sababu ya kupata pepo ni kuacha zina, katika sababu ya kupata pepo ni kuacha wizi, katika sababu ya kupata pepo ni kuacha kudanganya, katika sababu ya kupata pepo ni kuswali, ni kuhiji, ni kutoa zaka, ni kumdhukuru Allah kwa wingi. Ya kufanya yafanye, ya kuacha yaache. Si umeambiwa ni sababu ya kupata khairi na kuepukana na shari? Lakini wakati unayafanya unamtegemea Allah ili akufikishe katika hilo lengo, lakini pia unamuomba Allah akusaidie. Ndivyo ulivyo utaratibu wa taa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wakati unafanya taa unamuomba Allah akusaidie katika hilo. Nafikiri Jabir ibn Abdullah, Muadh ibn Jabal aliambiwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inni la uhibbuka fala tad'anna dubura kulli salatin an taqul allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Nakupenda Muadh, kila mwisho wa swala usiache kusema ewe Allah ni ini nisaidie, yani katika kudumu kwenye utajio wako, katika kukushukuru na katika kukuabudu kwa namna nzuri unayoridhia, nisaidie ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ta'ammaltu fi anfa'i ad-du'a fara'aytuhu fi su'ali al-'awni 'ala mardati thumma wajadtuhu fi al-Fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibn Taymiyyah anasema nilikuwa nafikiria dua gani ambayo ina manufaa zaidi. Akasema nikaona ni dua ya kumuomba Allah akusaidie katika kuyafanya yale anayoyaridhia. Lakini baadaye nikaona kumbe hili limetajwa katika suratul Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo haya mambo ya taa, man qassara fi shay'in mimma wajaba alayhi min dhalika istahaqqa al'uquba fi ad-dunya wal akhirah shar'an wa qadara. Yoyote ambaye atafanya mapungufu katika haya ambayo ni wajibu juu yake, huyu anastahili kuadhibiwa duniani na akhira. Kwa hiyo aina hii ya matendo ambayo ni sababu, hapa huna khiari, kwamba nikitaka nafanya, nikitaka
sifanye, unatakiwa ufanye, na ukiacha utawajibishwa. Sababu haya ni matendo ya taa ambayo Allah kayafanya sababu ya kuipata pepo na kusalimika na moto. Yusuf ibn al-Asbat rahimahullahu ta'ala anasema kana yuqalu, wema waliopita walikuwa wana utamaduni wa kusema i'mal 'amala rajulin la yunjihi illa 'amaluhu, fanya kama vile hakuna kitakachokuokoa isipokuwa matendo yako. Wa tawakkal tawakkul rajulin la yusibuhu illa ma kutiba la, namtegemee Allah azza wa jalla, kumtegemea kwa mtu ambaye anaamini hakuna kitakachomsibu isipokuwa alichoandikiwa na Allah. Yani kwenye kufanya fanya, na kwenye kutegemea tegemea. Yani fanya kama vile huna namna, na tegemea kama vile huna namna zaidi ya kutegemea. Athani aina ya pili ya matendo ya waja, ma ajra Allahu al-adata bihi fi dunya, ni yale mambo ambayo Allah azza wa jalla amepitisha utaratibu tu wa kidunia. Wa amara ibadahu bita'atihi, na akawaamrisha waja wake wayafanye katika utaratibu tu wa kidunia, si ya kutafutia pepo wala ya kusalimika na moto, ni mambo ya kidunia. Kal akli inda al-ju'i, kama vile kula unaposikia njaa, yani katika sababu za kuondoa njaa ni kula, lazima kadhalika. Wa shurbi inda al-atash, au kunywa unaposikia kiu, au kusimama chini ya kivuli panapokuwa na jua. Hizi ni sababu za kidunia tu hizi, kutafuta usalama wako hapa duniani. Wanasema wanachuoni, fahadha aidan wajibun ala almar'i ta'ati asbabihi, haya kidunia pia ni wajibu mtu kuyafanyia sababu zake. Yani unapokuwa na njaa tafuta kula, kiu tafuta cha kunywa, kuna kivu, kuna jua tafuta kivuli. Wa man qassara fihi, na yule ambaye atafanya taksir, atazembea, hatta tadarrara bi tarkihi, mpaka akafikia kudhurika kwa kuacha kufanya hizo sababu, ma'a alqudrati ala isti'mali, pamoja na kuwa alikuwa anaweza kufanya, fa huwa mufarritun yastahiqu al'uquba, huyu pia ni mzembe anastahili kuadhibiwa. Sio, tunaelewana? Yani una njaa, una namna ya kupata chakula, alafu unasema anamtegemea Allah. Ikiwa utakufa, umekufa kizembe, unahusika katika hicho kifo. Jua kali, una sehemu unaweza kujibanza kwenye kivuli, sema mimi namtegemea Allah bana, haliwezi kunidhuru mpaka Allah atake. Na unajua wewe, najua hamuelewani, na kivuli kipo, wewe unajifanya bandidu. Ukidhurika umejitakia, alaysa kadhalika? Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatoa maelekezo kwamba Uislamu hautakii watu madhara, na Uislamu haujaja kuleta uzito katika maisha. Faha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Kuna bwana mmoja wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam aliweka nadhiri eti kwamba atafunga, atasimama wima chini ya jua, hatazungumza na mtu wala hata kwenda chini ya kivuli. Atafunga, atasimama juani, alafu azungumzi na mtu. Kweli kayafanya bana, kidogo kachezea jua, kafenti chini, watu wamemzunguka wanampepea. Bwana Mtume kaona kiringi kwa mbali, jamani kulikoni huko, akaambiwa kuna mtu hapa. Kaeka nadhiri kwamba atafunga, alafu atasimama chini ya jua, alafu azungumzi na mtu. Bwana Mtume akasema muamrisheni azungumze na watu, akakae chini ya kivuli, aendelee na funga tu. Kwenye kufunga afunge, lakini siseme na mtu, aseme na watu. Sikae chini ya kivuli, akae chini ya kivuli. Uislamu haujaja kwa ajili ya kuwatesa watu. Kwa hiyo unapofanya uzembe kwenye haya ya kidunia mpaka ikafika wakati ukadhurika kwa maksudi, utakuwa nadhara kujibu mbele ya Allah azza wa jalla. Pamoja na kuwa ni mambo ya kawaida tu, Muislamu anayafanya na asiyekuwa Muislamu pia anayafanya. Kila mwenye njaa anatafuta chakula, kila mwenye kiu anatafuta
kinywaji wala haihitaji dini. Dini itakuelekeza halali ni ipi na haramu ni ipi, lakini utafutaji ni maumbile. Sasa wewe unajifanya imani yako imepanda. Kwanza mimi niacheni hivi hivi. Ukizembea mpaka ukaingia kwenye matatizo, na ile hali ulikuwa una namna ya kujisaidia, kama ulikuwa huna namna, hiyo inakuwa ni habari nyingine. Kama unayo namna utakuwa umekosea. Hauna mushkila. Kwa kuyasema haya, panaweza pakaja baadhi ya maswali. Kwa mfano, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema katika hadithi sahihi, yadkhulu min ummati aljanna 70,000 bighairi hisab. Kuna watu 70,000 katika umma wangu wataingia peponi. Yadkhulu min ummati aljanna 70,000 bighairi hisab. Kuna watu 70,000 katika umma wangu wataingia peponi bila kuhesabiwa. Mashallah. Green card ya wanapita tu. Masahaba wakajadiliana, kina nani, wana sifa gani? Mwisho Bwana Mtume akamwambia, humul ladhina la yatatayyarun wala yastarqun wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun. Wana sifa nne hawa watu. La yatatayyaruna, hawaamini nuhusi, tena zile nuhusi za ndege, zile nuhusi za bundi. Umesikia bundi ko sema he, nani kafa tena? Hawa watakaoingia peponi bighairi hisabu hawana hizi imani, kwamba katoka kukutana na nyau mweusi anaghairisha safari. Hawana hizo imani. Katoka tukajikwaa tena mguu wa kushoto, na kukwenda sio salama huko. Wanaoingia peponi bighairi hisabu hawana sifa hiyo. Wala yastarquna, wala hawafanyi mazunguo, ruqya. Na jamani, sisi tunajua kwamba ruqya si inafaa ruqya, lakini tunaambiwa hawa watu tabani hii atiyara haifai, nuksi hizi, kuamini nuksi haifai. Lakini pia sifa yao, wala yastarquna, wala hawafanyi mazunguo. Zunguo sio zinguo. Zunguo ndio ruqya. Zunguo, zinguo ni kule kuzinguana, sawa sawa, kuleteana noma, zinguo hilo. Lakini zunguo, nafikiri itakuwa niko sawa kwenye kutofautisha. Zunguo ndo hiyo ruqya. Kwa hiyo hawa mabwana pia, 70,000 hawafanyi ruqya, wala yaktawuna, wala hawajitibu kwa kujichoma. Dawa ya mwisho hiyo wanasema ni Waarabu, akhiru dawa alkai, dawa ya mwisho ni kujichoma. Kuna namna fulani ya kujitibu kwa kujichoma pia. Hawafanyi hivyo, japokuwa hii inafaa pale inapobidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, lakini jambo la mwisho wanamtegemea Allah azza wa jalla. Sasa mazungumzo yaliyotangulia, tumeambiwa kwamba kuna yale mambo ambayo Allah kibinadamu kayafanya kuwa ni sababu ya kuepukana na ubaya fulani, kama kula wakati una njaa, kunywa wakati una kiu, kujitibu wakati unaumwa, na una namna ya kufanya hivyo. Ukiacha kufanya mpaka ukadhurika, mpaka ukaangamia, unaanza la kujibu. Lakini tunaambiwa hapa wanaoingia peponi bighairi hisab, wakiumwa hawajizungui, na kujizungua ni tiba. Sasa mbona wanaacha tiba? Hawa wakiumia itakuwaje? Si watakuwa na cha kujibu mbele ya Allah azza wa jalla. الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله تعالى أنا سمع كويولي أن بأي إيمانياك يتقوى إنم توشا أكونا واجه ميني هاتش كجيتيبو نمتقمي الله نبورة زيدي كو هاتش كجيتيبو كونيني سمع كسبب ونطنبية ونشووني كتكهيلي تولي لليليزا. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ya waja anawapa nguvu kuliko wengine. Kwa kama mtu ana nguvu ya kustahimili kitu fulani, mimi naumwa, lakini naweza nikatoboa hata bila ya kujitibu. Kama una nguvu hizo za kuacha kutumia dawa,
ukiamini uwezo uliopewa na Allah, halas tawakkal ala Allah. Yani mfano bwana mtume amewakataza masahaba zake kuunganisha funga, saumul wisal inaitwa, lakini yeye alikuwa anaunganisha. Akamwambia inni lastu ka hayatikum inma yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi sio kama nyinyi bali mimi na ubavu, lakini nyinyi hamna ubavu, kwa hiyo nyinyi msifanye hivyo, mimi nitafanya, kwa maana mimi nina uwezo tofauti na uwezo wenu. Kwa hiyo kama unaona uwezo wako ni tofauti, unaweza ukatoboa bila ya kutumia dawa, ay wallah. Kwa anasema hapa Imam Ahmad kwa mujibu wa hadithi hii ni kwamba yule ambaye ataweza kusurvive kwenye maradhi alionayo bila ya kujitibu, asifikie katika madhara, aache kujitibu. Na ndio sifa ya hawa waliosifiwa katika hadithi hii kwamba la yastarqun. Lakini wengine wakasema hapana, maana ya hii hadithi sio hiyo, kwa sababu aliyesema haya maneno ni mtume, na bwana mtume alikuwa anapoumwa anajitibu. Hata kwa hiyo ruqya aliporogwa na yule Myahudi, si alikuja kusomewa ruqya na malaika, anaitwa nani yule bwana alomroga yule Yahudi mmoja, akachukua nywele sio vitu gani, akafunga funga akatupa kwenye kisima, eh, Lubaida au Labid, Labid al-A'sam. Ehe, kwa jamaa yake akampiga ile kisomo uchawi, akaelekezwa ulipo خلاص. Na yeye alikuwa anawaeleza masahaba kuhusiana na al-mu'awidhataini, ma ta'awadha muta'awidhun bimithlihima, yani kinga nzuri ambayo anaweza akaitumia mwenye kutaka kujikinga ni hizi al-mu'awidhatain. Kwa hiyo kwenye kinga alikuwemo na kwenye tiba pia alikuwemo. Tadawau ya ibadallah, sema jamani jitibuni, kwani Allah hakuna maradhi aliyoyateremsha isipokuwa ameyateremshia dawa. Ataijua dawa atakayejua, lakini wapo ambao hawata ijua. Kwa nini maana wala yastarquna? Wakasema maana ya kwamba hao watakaoingia peponi bila hisabu hawafanyi zunguo, ni zunguo lisilokuwa la kisheria, lakini zunguo la kisheria wanafanya kwa sababu linafaa. Wallahu aalam. Kwa hiyo aina ya pili ya matendo ya waja ni yale matendo ambayo kidunia Allah ameweka utaratibu kwamba unapokuwa na wasiwasi juu ya hili fanya hili, unapokuwa na njaa kula, unapoumwa jitibu, unapokuwa na kiu kunywa maji. Haya tunatakiwa tuyafanye madamu yako katika maelekezo ya sheria, na ukiacha kwa makusudi mpaka ukadhurika, unalo la kujibu mbele ya Allah. Ijapokuwa Allah amewatofautisha watu, kuna mtu anaweza kustahimili hiki, hawezi kustahimili hiki. Kama wewe ni mstahimilivu, he wallah, lakini kama sio mstahimilivu, usijifananishe na wale wanaoweza kustahimili ukaiingiza nafsi yako katika madhara. Katika sababu ambazo zimeelezwa kisheria nje na kumtegemea Allah Azza wa Jalla kwamba ni sababu za kupata riziki, tukiachilia mbali kumtegemea Allah ndio iliyozungumziwa katika hii hadithi, au tukianzia hapo kwamba katika sababu za kisheria za Allah kutufanyia sahali katika riziki zetu ni pamoja na kumtegemea yeye, ukweli wa kumtegemea. Na hii hadithi inatosha kuwa ni ushahidi katika hili. Lakini kadhalika katika sababu za kisheria ni luzumu taqwa, kulazimiana na ucha Mungu. Dalili ziko wazi katika hilo. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin minas samaa'i wal ardh walakin kadhabu. Walau anna ahla al-kitabi amanu wattaqu la kaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im
ولو أنهم قاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. كي تقوى الله لسباب يا كفني وسهالي كتك رزقي جمان تنفزهم زي وشمونغ تويلواني hapa tuzungumzie udarweshi. Kwa leo hutaki kufanya kazi, ucha Mungu haumkatazi mtu kufanya kazi jamani, bali hata mitume wa Allah si ndio wacha Mungu zaidi? Nao walikuwa wanafanya kazi. Bwana mtume alikuwa anatembea mpaka masokoni, makafiri wanastaajabu, mali hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi fi al-aswaq, afadhali ni masokoni huyu Muhammad huku. Inawezekana yeye hakuwa na biashara, lakini anahamasisha watu wafanye biashara na anaelekeza kufanya biashara kwa namna sahihi. Na hapo wanachuoni kadhaa mpaka wamepewa majina ya kazi walizokuwa wanazifanya. Kwa hiyo tunapozungumzia ucha Mungu kwamba ni sababu ya kuruzukiwa, haina maana wewe na msikiti, msikiti ni wewe hutaki kutoka. Kwanza mimi naunganisha swala hapa, dhuhuri tankuta hapa, alasiri hapa, maghribi hapa, isha hapa, baada ya isha niko hapa, alfajiri wewe huendi kufanya kazi. Tayari mimi namcha Allah na Allah ni shahidi, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Kwa hiyo mimi nikimcha Allah, Allah atafungua baraka zake. Nenda kafanye kazi. Faidha kudhiyati salatu fantashiru fil ard. Kilichopo tu kwa mcha Mungu, madamu anamcha Allah, anamridhisha Allah, Allah anamfanyia sahali katika milango ya rizki. Lakini haina maana uache kabisa. Huko itakuwa siku mtegemea Allah. Ni kitu kingine hicho. Nakumbuka watu wa Yemen kama alivyoeleza Ibn Abbas, walikuwa wanapokuja kufanya haji, wao walikuwa hawadhi masrufu, wanakuja wao kama wao tu. Wakiuliza, jamani, kulikoni, mbona hamna hata masrufu? Wasema, ah, sisi tunamtegemea Allah. Tunamtegemea Allah. Akamwambia, hapana, watazawadu, chukueni pamba jamani, chukueni masrufu. Hakuna eti kumtegemea Allah alafu hutaki kutafuta chakula. Tafuta chakula, endelea kumtegemea Allah ukiwa katika fantashiru zako. Kadhalika katika yanayoingia kwenye kumcha Allah ni pamoja na kukithirisha al-istighfar wa tauba, kumwomba Allah maghfira na kutubia kwake kwa pale ulipo mkosea. Ni sababu pia kufunguliwa milango ya khairi na neema. Fakultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. هذه سبب ذلك الشريعة بعض هذه أشياء نسبب ذلك الدنيا. اليوم أنا وكسوما هاي اليوم قد كسورة نوح. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. هو يتنيش سوا. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. Allah atakupeni mali na watoto. Ukikaa tu msikitini utapata watoto. Akaoe, ukutane na ahli yako. Thumma tawakkal ala Allah. Aqilha wa tawakkal ala Allah. Mfunge kwanza ngamia wako, alafu mtegemee Allah. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Mabustani mpaka mlime. Allah atayastawisha. التوبة والاستغفار. يعني هapa kuna latifa muhimma jiddan. Lakini nafikiri si mahala pake pagu. Itaja. Kwenye maneno ya Allah, wa yumditkum bi amwalin wa banin. Hapa wa banin na watoto. Tutumie lugha nzuri kidogo. Katika vitu vinavyosuluhisha matatizo ya wanaume ni pamoja na al-istighfar. Yaani katika vitu vinavyo suluhisha matatizo walionayo wanaume wengi ambao wanakwenda kubomoa ndoa zao ni pamoja na istighfar. Sababu Allah anasema wa banina, Allah atakupeni watoto, bi maana atatengeneza pia vizazi vyenu.
na mfumo wote ambao ni sababu ya kupatikana mtoto kibinadamu, alistighfari inatengeneza. Kuna kisa kimoja tuliwahi kusimuliwa na shekhe wetu Allah amrahamu Sirajur Rahman An-Nadawi Al-Qadhi, sijawahi kukiona kwenye kitabu hiki kisa, lakini nakisimulia kama nilivyosimuliwa. Inasemekana katika mji fulani, sikumbuki ni Baghdad au wapi, kulikuwa na bwana mmoja kazi yake yeye ni kutengeneza mikate, anaoka mikate. Lakini katika vitu alivyokuwa anavipenda katika kazi yake na sehemu yoyote ni alistighfar. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Akitembea astaghfirullah, akikaa astaghfirullah, akainua mkate astaghfirullah, anatoa mkate kwenye oven astaghfirullah. Ilikuwa ndio kawaida yake. Siku moja Imam Ahmad ibn Hanbal akatembelea mji fulani, akaswali huo msikiti katika huo mji akiwa ni mgeni na watu hawamjui. Baada ya swala ya Isha, msikiti unataka kufungwa, yeye yuko ndani. Akaambiwa toka. Sema jamani, natoka naenda wapi? Ni mgeni hapa, naenda kulala kwa nani? Niacheni nilale hapa, kesho naondoka. Kwa hiyo katika ile vuta ni kuvute, Imam Ahmad na mlinzi wa msikiti, yule mwoka mikati alikuwa anamalizia swala, akaona kile kitu. Sema mlinzi, isiwe tabu. Wacha mimi nimchukue huyu bwana, nitakwenda kulala naye huko huko kwenye mazingira yangu magumu. Wacha akapumzike. Wakati anatembea Imam Ahmad anamsikia yule bwana, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Paka kavutiwa, kama bwana mwingi wewe wa kusema astaghfirullah. Hivi kuna faida gani umeziona kwenye hii astaghfirullah? Akasema hakika katika faida kubwa, hakuna kitu nilichomuomba Allah isipokuwa Allah amenipa. Kasoro kitu kimoja tu. Kasoro kitu kimoja. Na naamini ipo siku nitakipata hicho kitu. Lakini mpaka sasa hakijakamilika. Akamwambia kitu gani hicho ambacho bado hujakipata? Akasema muda mrefu namuomba Allah kupitia hii istighfar anikutanishe na Imam Ahmad. Nimesikia kuna mtu mmoja anaitwa Imam Ahmad. Msomi mashallah. Kinachosikitisha mpaka sasa bwana sijakutana naye. Lakini naamini ipo siku nitakutana naye. Akamwambia mimi ndio Imam Ahmad. Allahu Akbar. Hiki nimekisikia kwa shekhe wangu bwana. Sheikh Siraj al-Rahman al-Nadawi al-Qadhi. Kwa hiyo nakielezea kama nilivyo nilivyo kisikia. Msiniulize sahihi au sio sahihi, nimekisikia kwa shekhe wangu. Muda umetaradad. Tumalizie na sababu moja tu jamani. Katika sababu nyingi tulizokuwa tunakusudia kuziongezea, miongoni mwa sababu za kukunjuliwa katika riziki ni pamoja na kuoa. Ndoa, ndoa, ndoa. Allah anasema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi. Waozesheni watu wenu, watoto wa kike waozesheni, wa kiume pia waozesheni, msiwe vikwazo nyinyi mawalii na wazazi. Wakiwa na fakiri, Allah atawatajirisha katika fadhila zake. Allah atawatajirisha. Al-Imam Zajjaj anasema hatha Allah subhanahu ala nikah. Katika aya hii Allah amehimiza ndoa. Wa a'lama annahu sababun li nafyi al-faqri. Na akaeleza kwamba ndoa ni sababu ya kuondosha ufakiri. Pamoja na kuwa akaweka angalizo huyu mwanachuoni, wala yazamu an yakuna hadha hasilan li kulli faqirin idha tazawwaja. Hii haina maana kwamba kila fakiri akioa atatajirika. Fa inna dhalika muqayyadun bil mashi'ah. Hili liko chini ya utashi wa nani? Wa Allah. Akaendelea kusema, lakini mwisho akasema wa innama kana nikahu yusabbibu alghina, na ndoa husababisha utajiri. Lianna al-aqd ad-diniyya yajlibu al-aqd ad-dunyawiyya. Kwa sababu mambo mazuri ya kidini unayoyafanya katika manufaa hukuletea mambo mazuri ya kidunia.
tuishie hapo kwenye maneno yake. Japo kaeleza kwamba katika maana ya kuletewa utajiri unapoingia katika ndoa ni pamoja na ile jitihada unayofanya katika kutafuta riziki. Hizi ni baadhi ya sababu, zilikuwa zipo nyingi hapa, 3-4-5 hivi, lakini tutosheke na hizo kwa kuwa muda tayari umekuwa si rafiki. Katika hadithi hii bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametupigia mfano wa ndege kama tulivyoeleza, taghdu khimasan wa taruhu bitana, anatoka asubuhi akiwa na njaa, anarudi jioni akiwa ameshiba. Huu ni mfano kwa ajili ya kubainisha, lakini mwanadamu hafanani na ndege. Ndege inawezekana haja kalifishwa, inawezekana hana halali wala haramu, hana majukumu ya kiibada ili yakalipwe kwa majukumu hayo siku ya kiyama. Hana akili kama akili ya mwanadamu, lakini anaamini anaye muumba, anaamini anaye muumba, yani anaye Allah aliyemuumba, na yeye Allah ndiye atakaye mruzuku tu. Cha kufanya ni sababu anazotakiwa na Allah azza wa jalla kuzifanya. Kwa hiyo ikiwa ndege jamani anamtegemea Allah, sisi tunakuwa mawathi mpaka tushindwe kumtegemea Allah. Kweli tunashindwa na ndege? Mpaka bwana mtume ikamtumia mfano juu ya ukweli wa kumtegemea Allah, sisi tunashindwa na ndege? Itakuwa ni aibu, sidhani kama tutashindwa na ndege. Uwe ni mfano ambao utakwenda kutufunza na tufanye vizuri zaidi ikiwezekana kuliko huyo ndege. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab anasimulia kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam amesema, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, law nyinyi mnamtegemea Allah kweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, engekuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege, taghdu khimasan, wanatoka asubuhi wakiwa matumbo makavu meupe, wataruhu bitana, na wanarudi jioni wakiwa matumbo yamejaa. Kwa hiyo ndege hawa wanatufunza kwamba mwenda bure si sawa na mkaa bure. Taghdu khimasan wataruhu bitana, usiseme sijaajiriwa, wacha mimi nibaki nyumbani nasubiri katoka baba. Mwenda bure si sawa na mkaa bure. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.